vai colo ogni mano come di mare ah come da bara ngue mana saa ingine ukiwa nyumbani invest kama huyo juu kama invest kwa uti amefanya investment kwa uti usidangu baba Con you a borgi soni. Wa borgi soni. Baba wenja welo. Udalo wele welo kuolo marichiemo. Kuolo kome. Dongine loke chima nyingi wa baba. Kole kwenye jongi. Haa. Doctor,